The only place we find freedom and room to exercise our democracy is in the room called UDA. Kwa hivyo nimesema sisi wote ni watu ya wheelbarrow, sisi wote ni watu ya bottom-up economy. Na hapo atubaduki. Babu tukisikisa ground, tunaona kila mtu ile ile ya merundi. Na ulipokunja mwea, ata wali njionea. Ati watu wote wako pandea. So wakati nilikuwa nakuja waliniambia, kwa sababu tunajua lazima utakuwa rais. Ukiingia uwakumbuke. Tumetangajwa sana watu wa mwea na mambo ya taito ya mchere. Tumekuwa squatters tangu tuwe watoto. Kutoka 1957 mpaka wa leo. So ukiingia tafadhali walisema uwakumbuke. Na wao wako pande yako kabisa 100%. Na ikifika 2022 watu wa mwea wanadanganya na Kirinyaga na kwa jumla. Sote tuko raini hiyo na utanjionea kwa kura. Kijua ya kwamba tukiwa na mama yetu amekuja, amerudi nyumbani. Alikuwa tu ametembea kidogo. Lakini sasa ako nyumbani. Na sasa nyumba iko complete. Na nyumba ikiwa complete, jua ya kwamba siasa ya Mount Kenya tukitaja Kirinyaga tutanyorosha vizuri. Mheshimiwa Ishanjumo yuko hapa, mwalimu wa Kiswahili. Na Waswahili husema kimbebacho kikivunja ninafukwa mchukuzi. Hiyo ni kusema sisi viongozi ikiwa hatutaweza kuongoza watu wetu ile nje inafaa. Wenye watafurahia, unajua mtu ukipoa mtungi ya maji ubembe alafu ianze kuvunja, inaendelea ikiwa nyepesi. Kwa hivyo umembeba na unafurahia. Kwa hivyo sisi tumesema hatutawacha ivunje iwe nafuu kwa wachukuzi wale wako katika vile vyama vingine. Sisi tutakaa na wewe katika hii chama mpaka tufike mahali tunafaa kufika. So what I know is that we are in safe hands. We are in the safest grounds with your deputy president. Tumefurahi na najua sita kuongea mengi. Tunakugoja kwa ground. Sisi tunawaambia chama ni UDA na form ni hasra. Na kwa sababu tumerudi leo, your excellency, na ulikuwa Kirinyaga juzi hata ulijionea.